Bili. Bwana umepotea? Siku mingi bana. Eh, lakini unaenda nataka kufika hapo tu bana. Kama nimeona kwa haraka haraka. Eh, ni kwa haraka nataka kufanya shopping nyingine hapo. Ah, wewe wacha. Sikuzi umeanza kuwa mjinga. Kwa nini bana? Unjui? Nini? Kumekucha. Nini? Yaani mpya. Eh. Angalia huko ulikuwa unataka kwenda wapi? Nilikuwa nataka kufanya Kismart. Kwani nimekuja nani? Kismart Mega. Hapa tu opposite na Kwanza Place. Hapa sasa ukijua ukiingia ndani, bei ni chini, everything iko chini, alafu customer service ndani. Umeona mtu anaamka visa alafu anakupunguzia kiti? Hapa. Ni hapa bwana. Hebu tuende bwana. Kismart Mega imekuja kwa ajili yako. Uko na bidhaa kama fridge, a dispenser, blenders, laundry machine, electronics kama vile a TV, ovens, meko, mattresses ambazo ni za hali ya juu, carpets, school bag, nguo za kila aina, wanaume kwa wanawake, wadogo kwa wakubwa, baiskeli. Uko na ofisi na unataka viti, yani leta piwa, kuja Kismart Mega. Sofas ambazo ni za hali ya juu. Quality dining tables, wardrobes. Safari bwana. Nenda wapi? Si tunaenda Kismart Mega. Ufanya nini Kismart Mega? Tunaenda kuchukua vitu mingi. Kitanda kingine nataka kununua siku hizi. Watu hakuna mtu akonayo. Mimi ndo mwenyewe niko nayo. Na iko pale nataka kulala wewe. Hata sitaki kuamka. Fika salama bwana. Sawa. You found them at Kismart Limited Mega. Only here. Sehemu kubwa ya kuegesha magari, hata pikipiki, bila kusahau hata baiskeli. Welcome to Kismart Mega. Angoa, welcome to Kismart Mega. Nimekuja. Wafikie kwenye matawi yao Kismart Mega, Kismart Sansura, Kismart Imperial na Kismart Migori. Vile vile andika kupitia email kismart2018@gmail.com. Wapigie simu kupitia nambari 011-401-7924. Kismart Mega, the only man saver in town.